Bwana mimi mjomba nimekuambia sijui. Auje? Sijui bwana niambie. Ah. Baba anti ni sijui. Baba mimi sijui. Baba anti beti. Sijui mimi. Wamjui. Hatujui. Sango cheni waambie leo. Eh? Leo umefikisha 2 million followers kwa Facebook. Wow. Nimesema nini? 2 million followers. Nimetoka wapi? Facebook. Shana sinaelekea wapi? Ananas. Mnanasema ananas fall? Ah. Lakini ngoja kwanza. Njomba. Sisi wakati tunatokea pale liko tunakutafuta wewe. Tuko na zawadi hapa zako kemkem zingine liko tunataka tukupatie. Si mtasai. Aha, sawa. Wewe. Oyo! Oh! Ah! Eh! Pita kwa huku bwana. Hai. Sasa mjomba, uko tayari? Eh. Maana mimi zawadi yangu nono. Uko tayari? Eh. Sawa. Ladies and gentlemen. Yes. This is the moment you have waited. Yaani hapa mimi nakwambia tarararara. Mjomba, unaona hii? Mjomba, sawa box tupu. Ina sawa box mjomba. Hii ni zawadi imetumwa kutoka YouTube. Sipa sifungue. Wewe unataka nifungue mimi? Mimi nakwambia kitu kimetoka Ulaya hichi mjomba, unaona? Imeandikwa YouTube. Hii ni zawadi yetu imetumwa. Mjomba fungua. Sawa sawa ngoja ni mimi na ushamba wangu. Inafunguliwa wapi huko nimepata? Wa. Shika shika kwanza hii soma hii. Certificate hiyo kutoka YouTube. Hapo hapo mjomba unasoma maelekezo. Sawa? Tarararara. Wow. Sasa mjomba, hii ni zawadi kutoka YouTube. Sisi kwenye channel yetu tumefikisha 100k subscriber. Sasa hii mjomba zawadi yako hii. Mjomba, si zawadi yangu. Hii zawadi ya Titi Comedian Family. Alafu pia na mafans wetu wote bwana kwa ujumla. Mafans tutaita hapa Nana Slot. Akuje hii zawadi akuzeguse kidogo. Eh, hata pia mimi nilikuwa na jambo langu. Nilikuwa mimi na wazee hivyo hivyo. Kumba tarehe 20 mwezi huu. Hata tuwaitie sherehe. Yaani mabuso pamba kabasi tu, eh? Njomba, eh? Umeona zawadi hiyo kutoka YouTube? Wow. Kitu kimekuja na ndege hicho. Ndio bwana. Basi bwana. Sasa bwana, njomba. Hii zawadi bwana tumetumia kutoka YouTube, eh? Imetoka uzunguni huko Ulaya imekuja hapa. Natoka uzunguni. Sasa mimi nina wazo bwana. Hii sherehe hatuwezi kula hii keki tu peke yake, hii pizza peke yake. Inafaa sasa tuandae sherehe. Na mimi nilikuwa napendekeza tarehe 20 mwezi huu. Hii sherehe tuifanyie hapa Nana Small hapa. Kika road hapa. Katika Shoko's Paradise.
Yani hapa tuandae sherehe kubwa, tualike watu mno, tuambie wazazi walete watoto wao wengi. Mjukuu amenikumbusha, wazazi, leteni watoto. Si mko na watoto nyumbani? Hala. Mlete. Tuko na coloring. Leta watoto tuone nani atashinda comedian gala. Ehe. Hala. Eti comedian atakuwa hapa. Alafu mjomba alisema tarehe. Mimi nawakumbusha. Yani mark the date, tarehe 20 mwezi huu. Tarehe 20 mwezi huu. Tutakuwa hapa Nana Small hapa Thika. Tutakuwa hapa Nana Small Thika. Shoppers Paradise. Shoppers Paradise. Mimi nafuna Goja kidogo, usiondoke. Kutakuwa na egg hunting, kutakuwa na hiyo color painting, kutakuwa na bouncing castle, kutakuwa na swimming, kutakuwa na ndege pale. Wale ambao wajaendesha ndege. By the way, Titi, kujaambia kama kuna ndege pale. Ndio. Kuna ndege. Kwa hivyo nyote hiyo siku tunawaomba muje mtokezee kwa wingi, to enjoy pamoja. Baada mkikuta gari mtakuta ndege ukando, ndege ukando. Eh? Parking pia iko kutosha. Chakula vyakula vingi kem. Bwanae. Acha. Ngoja. Bye. Ngoja. Tukatafune mjomba. Maana.